Naam, hii hapa ni yangu na ni husu mimi na wenzangu hapa Nation Media Group. Ambapo huku mazingira ya kibiashara yakiendelea kuathiriwa na makali ya janga la corona, kampuni ya Nation Media Group sasa imechukua hatua ya kupunguza mzigo wa mshahara kama njia mojawapo za kukabiliana na changamoto hizi. Kulingana na taarifa ya afisa mkuu mtendaji Steven Gitagama, wafanyakazi walio na mshahara unaozidi shilingi 1050 kila mwezi watakatwa malipo kwa kati ya 5% na 35% kuanzia mwezi Mei kwa muda wa miezi mitatu ijayo. Kampuni ya Nation Media Group ilipata faida ya shilingi milioni 862 mwaka jana, ishara tosha kwamba japo kuna changamoto katika mazingira ya kibiashara, kampuni hii ingali na misingi thabiti ya kibiashara.